Nambia kwamba mnunuzi lazima ni mtoto ambao unampenda sana. Kwa sababu sisi wote tukua National Assembly ni watoto wako. Uwezi tembea 290 constituencies. Ni vingumu sana. Lakini kuamua kuja hapa ni heshima kubwa sana. Tunakutambua na tunakushukuru. Na kuna Mositet ambao alikuwa seneta wetu ambao alikweli alipeperusha bendera. Alisema ya kwamba hawezi ingia gari moja na rais na naibu wa rais kwa sababu yeye ndio namba tatu. Kuna namba one ambao ni Uhuru Kenyatta, namba two ambao ni William Ruto, namba three ni Justin Muturi. Na in 2022, inaonekana Uhuru hata simama. So the race will be between two horses, number two na number three. Ile ingine ni pundamulia. Ile dinyero kwa legala gajo. Ndi jujur. Mwongote. Your Excellency, kwa hivyo, tunakutambua. Na kusema ukweli, mimi hata sina mengi, nataka tu kushukuru sana. Wale wasee wa Njuri Njeke, ambao walikaa chini, wakaamua, na wakambariki Justin Muturi. Kwa sababu hata sisi tukiwa bunge Memusi atawaambia tulikuwa kila wakati tunanunguninga. Tunasema huyu kiongozi wetu, Speaker wa National Assembly ametuongoza vizuri. Atataka kiti gani 2022. Lakini inaonekana wazee Kenya wanaona wakikaa chini hata Memusi hawezi ona akipanda KICC. Hao waliona mbali. Wakaenda kumtawaza. Na najua ni Mungu ndiye aliwapitia. Kwa sababu lazima walienda kutafuta mmoja wa kutawaza kama venye Daudi King David alitafutwa. Na wakati King David alitafutwa wale vijana wakubwa wakubwa waliletwa. Lakini Mungu akasema si hao. Kwa hivyo najua hata wazee walisema wapi ile kabila kubwa kubwa? Wapi Waluya? Wapi wa Kalenji? Wapi wa Kikuyu? Wakakosekana. Ikasemekana kuna kijana hako anachunga kondoo. Anaitwa King David. Kuletwa mafuta ya Mungu ili kubali kutiririka. Kwa hivyo hata huyu pia, ile kabila kidogo inaitwa Mbere. Na karatua na hivyo ni nyala ngeldamat. Mungu ila randa hivyo ngeldamat. Ngala ldamat leni na kopi na dhali anaro. Mafuta ikatiririka juu yake. Sisi tunakutambua. Na sisi, kama kabila ndogo ndogo ambao hatujaipata nafasi ya rais, wewe ndio tunaona utaweza tufungulia mlango. Kwa hivyo come 2022 Memusi. Tujipange. Igwanya lolomo. Kore ambaye aina yake ni yare, baatu mahoma totona. Na loma asailang ege nyore ndawe link ngwa ankara naro. Enda nga mwingi roro kino sapo ko link na ngwa ankara naro. Loma asala ege sai ntai tankarne Yesu Kristo. Emi miri miri yankopo. Amo, kejo mbugu wankai Biblia. Tembugu wankiteru noto yamatua euni. Urgere iletomo no umwe. Nejo ki yankai wala sorai. Kore amwenda yantaboy. Kea kwisebe biyali. Na enterit inta yanda. Yani didiaki wala sorai. Kuyutu mainosa nkulupo. Nejabaru maasa ni wala sorai yakonya nkulupo. Pa mara raia lo mer tangkop emi do la sorai kasa entai tangkarne Yesu Kristo emi aku ko la suria a mer tangkop kejo si di de buku alawi kama do dikita mo miet porque le dikita mo kuni memeri engulupo ni emerata ekatokol kana injo mi ko mboy ka ya gore emerata katokol irake ola sorai na gore na ror ma sai ntonga na ke ngoruni wa tantio laijo le dein. Oko di longa jak, oko long konyak, mete di altung anak. Nah, oke dia kentai kalau tong anak, kami dong kok lah asuh ya. Ah, jauh jauh toro barang kolong. Aru le dina lalat bui mau barang kenyang asih dan ayu warga. Memusim itu kita ada nih. Nana sukul. Nada salah gak kentai. Kaju kia show link. Emai yang sapu kul link. Ni baraka sana. Mimi kuwa moja wala ambao amekuja kuanzisha Eldamat Boys Secondary School, boarding in secondary school.
musi. Ego tento nga nako shi oe teru suguru kutoka chini mbaka nede. Kwa rubunge yukumo, darasa dana suguru, kitchen dangai suguru, kago jipe itaru nete zero. Mbaka nana nalutuwa joko renga jipo kena inge juko, indaye nyor kulari kukilinyi. Memusi, wole tu umu, indaye nyor kulari kukilinyi. Mbaba ndai, amadi walonga leke nyor ningaja. Formuki yake, alagi kwa leka. Namene joshie nyor masai. Anami jojo ndai kula masai lol damat. Neyako, kelo la 2022. Ege nyor riyo ke larunga nyoji, memusi wale kajor yu leng. Ya narok. Kore ya nade nulutu narok. Kore endumbo nara dua kwa nantate senge ke tegela. Na ege yudi ya balonga munga yaro jifu tibolas. Wisho ari on loan. Nebu wa high club, nebu ya kurana kempira. Emi njosho do yu memusi on loan 2022. Ame ke njosho yu lori ka lebunge. Ege njosho lori ka la governor. Njosho yu. Ende jo nangingin. Nagara dua ra. Palo du na nyagra mi di gura na ne jetu wele do na na sen nyendi dai na bor lala na ji peri sen no le to dugo amendi do lugu mai ronimo na re jor ma sai marcho lola amu marcho lola e ya ken tai ndo gidi nga trekali la chuti ato ke boy that ato bunge en jom da do sen nyangora en te ba na mesa ba wele na nole dei ni go mono gi jangai e meneja Naja asho lena mayane ndaya nga yasho mata. Asho lena mato kamaro asho yale sako mkoke nga yek. Kama agi wa mamogi vwe yanka iya mwa agi wa mamogi yo len. Kaya yengko mungu ya mwa mwono. Kaya nga kaitu ya sidamu ana to mwono nga po yu. Pemege ya stara agen toki nimbi yu. Loma asai kura hebi wa mwono kiki anaka jube ya sidamu. Na jutu huru etungwe nkurma mugati di bunge awakilisha tunga ata rush na yako kura amlele bishop na inadiba ala meta kura hivyo munuki anake jo metisi dana amuka lele kijopo kea